Sofia, habari? Salama kabisa, Amina. Nimefurahi kukuona, tulikuwa tunaongea tu kwenye simu, sijapata kukuona live. Kwa kweli nimefurahi kukuona, umependeza. Asante na wewe. Na pia nimefurahi kuona the brain behind the event. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuulize maswali machache ili tuweze kuijua event yako vizuri. Nilikuwa naomba tujue wazo la hii event lilitokea wapi? Why the event? Okay, asante sana Amina, lakini pia napenda kukushukuru kushiriki kwenye event yetu. So mimi naitwa Sofia Byanaku. Yes, Sofia. Na ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa BloomWellness. Ndiyo. Tanzania. Na BloomWellness sisi tunatoa huduma za wellness au ustawi wa jamii kwenye makampuni na na watu binafsi. Ndiyo. Na misheni yetu kubwa sisi ni sijui niseme niweke vipi kwa Kiswahili, lakini naomba niba niseme kwa Kiingereza. Our main mission sisi ni kuempower individuals na organizations to unlock their full potential. Sawa. Through wellness programs or services. Yes. Yeah, so nimeongea Kiingereza kwa sababu kidogo Kiswahili kitakuwa sio kigumu lakini kitakuwa kirefu ambapo watu labda wanaweza sielewe. Sawa. So kwa hiyo wazo hili lilikuja kutokana na kampuni yetu na mission ya kampuni yetu. Kwa hiyo hii event an event ambayo ni kwa ajili ya maendeleo ya mtu binafsi au personal development, si ndio? Na personal development ni katika component kubwa sana kwenye well-being ya binadamu, kwenye maendeleo, yani kwenye ustawi wa binadamu. Sawa. Kwa sababu tunaamini kuna components nyingi sana kwenye wellness au maendeleo ya mtu binafsi. Unaweza kusema kuna mambo ya mental health, kuna physical health, kuna emotional, social na kadhalika. Kwa hiyo kwa mtu binafsi akiamua kuinvest au kujilipia labda kuja kwenye tafrija kama hizi, ni sehemu ambayo itamfanya ajifunze mambo mengi. Lakini unajua ukiwa mwanamke au hata mtu yoyote, hata mwanaume, ukiwa unajua vitu vingi, unajua unapata ile kwanza self confidence inakuwepo. Umeelewa? Ile sense of purpose inakuwepo, umeelewa? Lakini pia productivity inakuwepo, kwa sababu unajua unafanya kazi labda kwenye maofisi, kwenye ofisini, lakini unakuwa una uelewa mkubwa, hata sio ofisini tu, hata kwenye shughuli zako binafsi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekifanya kwa sababu kinaendana na malengo ya kampuni yetu. Yes. Na watu gani hasa umewalenga kwa kufanya hizi event? Makusudio yako ni nani, unataka apate hicho ulichokiandaa? Okay, so sisi kampuni yetu tunadili sana na zaidi na kampuni na watu binafsi pia. Lakini event hii actually ilikuwa ifanyike wakati wa mwezi wa wanawake. Lakini mwezi wa wanawake unajua kulikuwa kuna mambo mengi, lakini pia and then ikaingia Ramadhani. Kwa ili kuweza kutoa heshima kwa watu ambao wanafunga, tuliamua kusogeza mbele. Okay, kama nilivyosema, hii event ilitakiwa ifanyike mwezi wa tatu, lakini kutokana na Ramadhani tuliamua kuisogeza mbele. Lakini event hii tulikuwa tumewalenga wanawake zaidi. Yeah. Kwa nini wanawake? Kwa sababu naamini lakini pia naona wanawake tuko nyuma sana, na hatuna budi kuweza kujisaidia sisi wenyewe kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua ya mbele. Sio kuwashinda wanaume, lakini at least na sisi tuwe na uelewa mzuri kama ambavyo wao wamepata chance. Yeah, zaidi kuliko sisi. Okay. Yeah, lakini pia naamini mwanamke akipata maarifa ina uwezo sana ya kusaidia hata familia. Si ndio? Yeah, kwa hiyo najua yeye akijifunza, akijua vitu vingi, akawa na uelewa mkubwa, itakuwa ni rahisi hata kwenye kupeleka yale maarifa kwenye familia yake. Unakuwa na imani kwamba ukimgusa mwanamke mmoja umegusa watu wengi sana, jamii kwa ujumla. Ataenda nyumbani, utakachomwambia ataongea na watoto, hata mume wake na wengine wanaofuatia. Kila mtu ndio. Okay, asante. Nilikuwa na swali lingine ni kwamba uliowaalika leo, na naamini ni wengi kwa sababu nimefuatilia live ambako tulikuwa tunaona watu wanasema tunakusubiri, tunakuja jamani ifike. Najua ni wengi wanakuja. Ungependa kila mwanamke au kila atakayehudhuria aondoke na nini? Angalau kitu kimoja ambacho aondoke nacho katika ulivyoandaa mwenyewe, unaona kipi kabisa mtu asikose kuondoka nacho? Okay, kwa kweli ningefurahi au ningependa kila mtu atakayetoka hapa awe balozi wa kile ambacho tumefundishwa. Okay. Itapendeza sana. Kwa sababu tukifanya kwa umoja, kwa pamoja, wote tukoongea mambo ambayo yana ufanano, nadhani tunaweza kufika mbali sana. Kwa hiyo ningependa tu kwanza wawe mabalozi, lakini pia kila mmoja wetu ajifunze kutoka kwa kila mtu. Lakini pia tuweze kuconnect ili tuweze kusaidiana.
kama ambavyo nini theme yetu inasema building collective success, kwa sababu hakuna maendeleo ya mtu mmoja, maendeleo ni kwa pamoja. Yeah, kwa hiyo tukijifunza, mimi nikijifunza na wewe ukijifunza, kwa tukienda kuwafundisha wenzetu, kwa tunakuwa tunaweza kuendelea kwa pamoja. Tumesambaza mpaka mbali zaidi. Kabisa, ya. Na mwaka jana ndio ilikuwa ya kwanza? Yes, ilikuwa ya kwanza. Hii ni mwaka wa pili. Ningeweza kuniambia mwaka jana baada ya event, najua mtakwenda mlikaa mkafanya analysis, ilifanikiwa kwa kiasi gani na imekupa idea zipi za kuboresha hiyo mwaka huu ili iwe zaidi kubwa na nzuri zaidi ya mwaka jana? Kwa kweli tulijifunza mengi mwaka jana, ilifana sana tu, na tulichojifunza ni kwamba kwanza watu walionyesha kabisa kwamba kuna uhitaji wa hii elimu, si ndio? Lakini pia tulichojifunza ni kwamba lazima hichi kitu kiwe endelevu, lakini pia pale tulipoanzia, kwa sababu ile theme yetu ya mwaka jana ilikuwa ni owning your power, si ndio? Kwa hiyo tumeamua kwamba hichi kitu kiwe endelevu, kila mwaka tuwe na kitu ambacho pale tulipoanzia kuwe na dots ukiconnect, ili hata siku tukiamua labda tumesema tuwe na, ni series za event ambazo kila moja inakuwa na unapata kabisa ile impact umetufanya nini. Kwa hata ukiziconnect, ukikaa chini kwa pamoja, yani kuangalia ni nini ambacho tunataka kuachieve, tutaweza kukiona. Ndio hicho tulichojifunza ya. Kwa hiyo Sofia, kwa nilivyokuelewa ni kwamba ni mimi kama tu mwanamke ninayependa kujiendeleza, kuongea na wanawake wengine, kujifunza kwa wanawake wengine, nisikose kila mwaka, kwa sababu it's like ina connect pale. Hii inapoishia, simu hii inakuja inapokea. Kwa hiyo nikienda na nyinyi kwa muda ndio nitapata kitu kilichokamilika kabisa ya. Lakini pia tulichojifunza ni kwamba bado wa Tanzania kidogo tuko nyuma, naweza kusema nadhani sipi ni utamaduni yetu, bado hatuna ule utamaduni wa kupenda kujifunza. Tuko tayari kutoa pesa zetu kwenye mambo ambayo nadhani hayana msingi sana kwetu. Ya, naweza kusema ninavyoona. Lakini labda ni kutokujua tu. Na kwa ndio maana tunafanya hizi, tumeona kwamba kuna umuhimu wa kufanya hichi. Ukipata tu ile mrejesho kutoka kwa watu. Ya. Na cha mwisho ni kuacha kufanya maandalizi mengine, tunakaribia kuanza event yetu. Nilikuwa naomba nikuulize wageni watakao kwenda kuzungumza na sisi, hebu waongelee kidogo, tuambie, yani tupe tu usimalize utamu wote ili watu waje, lakini tuambie tu kidogo kuhusu wale uliowaalika na kwa nini uliona wao ndio wanafaa kwa event hii. Ni watu ambao kwanza wenye exposure. Nikisema exposure ni kwamba ni watu ambao wamefanya kazi, kwa mfano nikimwongelea Amanda, ni mtu ambaye amefanya kazi kwa miaka mingi kwenye corporate world, ni mtu ambaye ana uzoefu kwenye masuala ya uongozi, lakini pia ni mtu mwenye uzoefu kwenye mambo ya kijamii tu. Hata ukisikiliza historia yake, ni historia ambayo ni yenye kuvutia, na mtu ukiweza kuisikiliza ni unapata ile mafunzo ya kutokukata tamaa na kusonga mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ana mafunzo mengi, kwa hiyo ndio maana pia tumemchagua. Lakini pia tulikuwa na local speakers, lakini bahati mbaya shughuli yetu leo imegongana na sherehe za kufungua ikulu mpya Dodoma. Kwa hiyo local speakers wetu hawakuweza kufika. Kwa walitoa udhuru mapema kabisa kwamba hawataweza kufika. Ya, lakini mwingine ambaye anaitwa Mpumi LEDWABA, yeye pia ni msichana mdogo sana. Lakini ni msichana, wajua watu tuko tofauti eh. Yeye ni msichana mdogo, lakini ni msichana mwenye, naweza kusema mwenye busara, mwenye kujua mambo mengi, na yeye zaidi anaongelea mambo ya ustawi wa afya za binadamu, wellness, kama ambavyo kampuni yetu sisi tunafanya ya. Exactly. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli wana elimu kubwa sana ya mambo ambayo tunaenda kuyasikiliza leo. Yeah. Kwa hiyo in short, tujiandae ya. Tujiandae kuwa impacted, kupata knowledge kama kabisa. Lakini pia hii platform sio kwamba wataongea tu, kila mtu atakuwa atapata nafasi ya kutoa mawazo yake, kuuliza maswali. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tusitegemee tu kwenda kusikiliza wale pia, lakini tukwenda na sisi, na wao watajifunza kutoka kwetu, lakini na sisi kila mmoja wetu atajifunza kutoka kwa kila mmoja ambaye yupo. Okay. Kwa hiyo ndio maana na yani naweza kusema kwamba event kama hizi tusiwaze tu kwamba tunaenda kusikiliza wale watu, ni sehemu ya watu wengi, unaweza kujifunza jambo moja au mawili kwa kila mmoja wetu. Kuna msemo huo wanasema, kwenye sehemu ya kujifunza kuna sababu mbili za kwenda. Kwanza kama hujui, nenda ili ukajifunze. Na kama unajua, nenda ili ukawafunze wengine. Kwa hiyo hakuna kusema mimi najua kila kitu. Hakuna mtu anajua kila kitu.
kabisa ya. Okay. Cha mwisho wakati naenda kufunga ni kwamba najua Amanda anapenda kucheza. Umetuandalia kwa sababu Amanda anacheza bwana kwenye Instagram yeye nyumbani ofiki kila sehemu. I know yeah anapenda sana kucheza lakini yes bila kumwandalia Amanda na, yani I think Amanda's life is music. Kwa hiyo lazima atacheza lakini pia tumemwandalia. Kwa hiyo yani Amanda ni kama usipomwandalia pia I'm sure yeye anaweza kujimbia akacheza. Kwa hiyo na sisi tutacheza pia tujiandae. Yani ni sehemu ya kujifunza na kufurahi. Na kufurahi. Asante yes. Sofia. Nashukuru. Asante Amina. Asante kutufikiria wanawake tuendelee kutuandalia mengine tutakuja. Nashukuru lakini tufikiriane wote na mimi pia ningependa na pia nahudhuria kwenye events za watu wengine. Kwa sababu siamini kwamba labda mimi nafanya tu peke yangu. Kwamba labda najua sana lakini no lakini pia na mimi na nitahidi kwenda kuhudhuria kwenye sehemu nyingine niweze kujifunza na kuboresha yale ambayo tunayafanya. Asante Amina. Amina na wewe. Asante sana na wewe na kutakia mafunzo mema lakini pia nenda kujifunza kutoka kwako. Kwa ukipata chance ya kuongea please share what you have. Haya asante. Okay asante.